إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة ندخرها إلى يوم الدين، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. اللهم اجعلنا منهم يا رب العالمين. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خيرة خلقه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة، نصح الأمة وكشف الله به الغمة، جاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. وصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبع هداه واقتدى بسنته إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، فأوصيكم إخواني ونفسي بتقوى الله. يقول الله سبحانه وتعالى في محكم التنزيل وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون، واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا، وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. Ndugu wa Kiislamu, nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Moja kati ya jambo kubwa lilohusiwa katika dini ya Kiislamu ni suala zima la Waislamu kuwa wamoja. Allah atujalie tuwe wamoja. Ndugu wa Kiislamu, umma wa Kiislamu unapita kwenye fitna kubwa sana na kupoteza huu wajibu ambao ni wa kisheria, na hakuna hata mtu mmoja ambaye anaweza kuupinga wajibu huu. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika aya nyingine, wala tanazau fatafshalu wa tadhhaba rihukum, msivutane mtashindwa na nguvu zenu zitatoweka. Haya yanayojiri sasa hivi katika dunia nzima ni kukosekana ule uwajibu wa Waislamu kufahamu umoja wao. Leo tunashuhudia umma wa Kiislamu unateketezwa katika mji wa Gaza. Wanawake wanadhalilika, wanauawa, wajawazito waliokuwa wengine wa kawaida, watoto wachanga, na hali mazingira yanatisha. Wamefika pahali mpaka wanawaomba Waislamu angalau basi hizi message tumianeni, angalau muone hii hali. Inasikitisha sana. Umma wa Kiislamu ungelikuwa uko kitu kimoja, wallahi asingethubutu nchi yoyote, achilia mbali nchi kama ile ya Kiyahudi, kuweza kuupiga umma wa Kiislamu katika eneo kama lile. Amemaliza mikataba yote, lakini ndio mwanzo anaendelea anavyotaka. Ndugu wa Kiislamu, amani imetoweka, na katika miji mingi sana unakuta amani imetoweka kwa sababu tu za hapa na pale na Waislamu kuto kujifahamu na kujielewa. Ndugu wa Kiislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ana hadithia Ibn Umar radiyallahu anhu قال: خطبنا عمر بن الخطاب بالجابية فقال: يا أيها الناس إني قمت فيكم كما قام رسول الله صلى الله عليه وسلم فينا، فقال:
Mimi leo nimesimama hapa, maneno hayo anayasema Amirul Mu'minin Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu walipokuwa katika eneo linaloitwa Al-Jabia. Akawaambia, mimi nimesimama hapa kisimamo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwetu sisi, aliposimama akatuhusia haya: usikum bi ashabi thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum thumma yafshu al-kadhib hatta yahlifa ar-rajul wala yustahlaf. Na kuhusieni jambo la mwanzo, watendeni wema masahaba zangu, na wanaofuata baada masahaba zangu, na wanaofuata baada masahaba zangu. Baada ya hapo kutaenea uongo, hatafika pahali mtu hatojali hata kutoa kiapo cha dhulma na cha uongo, hata hakutakiwa kuapa. Wayashhadu shahidu wala yustashhad, na vile vile atashuhudia mwenye kushuhudia wala hajatakiwa kushuhudia, lakini hajali kusema maneno ya uongo. Ala la yakhluwanna rajulun bimra'atin illa kana thalithuhuma ash-shaytan. Tambueni, haitotokea pahali popote akakaa mtu na mwanamke peke yao ila watatu wao watakuwa ni shetani, wakati mwanamke huyo si maharamu yako. Wa iyyakum, naam, alaykum bil jamaa wa iyyakum wal furqa. Jilazimisheni umoja wenu, jilazimisheni kuwa kitu kimoja, msikubali kugawana na kufarikiana. Alaykum bil jamaa wa iyyakum wal furqa fa inna ash-shaytana ma'al wahidi, shetani anapata nguvu anapokuwa na mtu mmoja. Wa huwa min al-ithnaini ab'ad, lakini pakiwepo wawili na ziada, basi shetani atakuwa yuko mbali. Anamalizia Umar bin Khattab radhiyallahu anhu kwa kusema, nayo ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam: man arada bahbuhata aljanna falyalzam aljamaa. Aliyekuwa anataka akastarehe starehe za peponi, ahakikishe amesimama na umoja wa Waislamu. Fadhalika almu'min, huyo ndiyo mu'min wa kweli. Allah atujalie katika hao. Ndugu wa Kiislamu, vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi aliyopokea Abu Huraira radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna Allah yarda lakum thalatha, hakika Allah jalla jalalu anafurahia kwenu na anaridhia mambo matatu haya. Aliyekuwa anataka apate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamate haya mambo matatu: inna Allah yarda lakum thalatha wa yakrahu lakum thalatha, na anachukia kwenu mambo matatu, yaepuke hayo usije ukakosa radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fayarda lakum an ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'a, Allah anaridhia kuwa muabudu yeye wala msimshirikishe na kitu chochote. Epuka ushirikina upate radhi za Mola wako. Wa an ta'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu, na mshikamane na dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, msifarikiane. Wa yakrahu lakum qila wa qal wa kathrat as-su'al. Ama mambo matatu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ukiyafanya hayo, Allah anachukia katika nafsi, na anakuchukia mja huyo, anakuchukia na anakuweka mbali na radhi zake. Qila wa qal, ni Muislamu kutokujali ulimi wake, akawa anajisemea tu maneno ovyo. Pamesemwa hichi, pamesemwa kile, pamesemwa hichi, pamesemwa kile. Hajali kama ni maneno yale ni uongo au ni kweli. Hajali ikiwa anamsengenya Muislamu mwenziwe na kadhalika. Hajali ikiwa anayoyafanya yanaleta fitna baina ya Waislamu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, la yadkhulul jannata namamun, haingii peponi mtu ambaye anaifitinisha baina ya Waislamu wawili. Ndugu wa Kiislamu, hizi ni miongoni mwa hadithi chache, miongoni mwa hadithi nyingi sana za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambazo zote zinahimiza watu wawe kitu kimoja. Wanapokuwa Waislamu ni wamoja, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anashusha rehema zake. Vile vile aya ambayo tumeisoma ya 102 ya surat Ali Imran inayofuatana au inayofuatiwa na aya 103,
Allah subhanahu wa ta'ala kwanza anatuambia, enyi mlioamini, mcheni Allah jalla jalalu inavyopasa, ittaqullaha haqqa tuqati wala tamutunna illa wa antum muslimun, na dumuni katika Uislamu ya kudirikini mauti hali ya kuwa nyinyi mko katika Uislamu. Allah tujalie katika hao. Na ndio maana miongoni mwa dua za mitume, Allahumma tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin, dua ya Nabii Yusuf alayhi salatu wassalam, tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin, ya rabbi nifishe hali ya kuwa mimi ni Muislamu. Ndugu wa Kiislamu, kufa hali ya kuwa wewe ni Muislamu ni pale ambapo unapokamatana na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuepuka vile vitu ambavyo vinaenda kinyume na maamrisho ya Allah jalla jalaluhu. Ndugu wa Kiislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa'tasimu bihablillahi jami'an, shikamaneni na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa umoja wenu. Wa'tasimu bihablillahi jami'an, haitoshi, wala tafarraqu, msifarikiane. Haya maneno ya Allah jalla jalaluhu ukiyatizama, lile neno wa'tasimu, shikamaneni, maana yake ni nyote mnaambiwa bihablillahi, kwa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, jami'an, nyote. Kwa hiyo neno nyote limekaririwa hapa, umeliona liko wazi, lakini pale mwanzo liliamrishwa katika ujumla wetu. Shikamaneni na Allah subhanahu wa ta'ala, shikamaneni na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, shikamaneni na mafunzo ya Allah jalla jalalu yaliyopitia kwenye Qur'an au kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nyote. Haikutosha hapo, Allah akatilia mkazo zaidi, wala tafarraqu, msifarikiane. Ndugu wa Kiislamu, hivyo leo wakifikia Waislamu katika nchi yao wakawa wanasali Idi mbili, hivyo kweli watakuwa wanahoja mbele ya Mwenyezi Mungu kuwa tumeitendea haki hii aya ya Allah jalla jalalu, au tumeitendea haki hadithi hizi za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Tuache swala, wewe unafuata wapi? Lakini hata hii Idi ambayo Waislamu walitakiwa waoneshe madhari ya umoja wao, na haya wallahi hatusemi kwa kuyapendelea kwenye nafsi zetu. Tuwasikie wanazuoni wanatuambia nini kwenye suala kama hilo. Sheikh bin Baz, tunaanza naye huyu, na hawa tunawataja maksudi ili watu nafsi zao ziweze kukinai. Watu wamefika pahali hata wanazuoni wengine inawezekana wakawa hawawapi thamani zaidi ya hawa, na hawa mashallah wanazuoni. Na mwanazuoni anaweza akapatia, anaweza akakosea, kama alivyosema Imam Malik, kullun yu'khadhu min qawlihi wa yurad illa sahiba hadha alqabr, wa yushiru ila qabri alhabib almustafa sallallahu alaihi wasallam. Kila mtu maneno yake yatachukuliwa na anaweza akarejeshewa asichukuliwe, ila maneno ya huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu Waislamu, Bin Baz aliulizwa masuala hayo, na hasa katika masuala haya ya Idi, jawabu yake haikutofautiana. Akajibu akasema, alayka an tabqa ma ahli baladik fa in samu fasum mahum wa in aftaru faftir mahum, wakifunga na wakila Idi kula nao. Haitoshi hapo, akasema liqauli nabii sallallahu alaihi wasallam, akatoa ushahidi, dalili ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, as-sawmu yawma tasumun wal fitru yawma tufṭirun wal adha yawma tudhahun. Funga ni pale ambapo kwa umoja wenu, na kufungua pale ambapo kwa umoja wenu, na vile vile Eid al-Adha nayo ni kwa umoja wenu. Na akafika kusema al-khilafu shar, khilafu ni shari, na amepatia. Kwani Allah subhanahu wa ta'ala hakuna hata aya moja iliyoruhusu kuwa watu wasali Idi mbili katika nchi yao kwa wakati mmoja. Hakuna hadithi hata moja iliyoruhusu watu wafarikiane wasali Idi mbili katika nchi yao kwa wakati mmoja. Hakuna maneno ya sahaba yoyote yaliyoruhusu watu wasali Idi mbili katika nchi yao kwa wakati mmoja. Hakuna vile vile kauli si ya khalifa wala maimamu, si mmoja wala wawili wala watatu wala jamhuri wala katika furada, aliyesema neno hilo. Na hakuna hata imamu mmoja aliyeleta furqa kama hiyo katika mazingira yao wanaoishi.
Na ndio maana imepokewa hata kwa Imamu Shafi'i yeye achilia mbali sala ya Idi, ile sala ya jamaa inayosaliwa katika msikiti mmoja, anasema watu wakicherewa wasali kila mmoja peke yake, wataleta furqa. Na ndio maana wanazuoni katika fiqhi wakazungumzia, ikiwa kwenye msikiti mmoja panasaliwa jamaa mbili, zote ni haramu. Na wanazuoni wakazungumzia vile vile, ikiwa Waislamu katika mji wao kuna msikiti wa Ijumaa unaowatosha wote bila dhiki na shida, basi hawana ruhusa kisheria kuanzisha msikiti mwingine. Lakini wanazuoni baada ya miji kutanuka wakasema Uislamu unakwenda katika saa na upana wake. Pahali popote ambapo pataleta dhiki na shida, tutarudi kwenye kauli ya Mwenyezi Mungu ya msingi, yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Allah anakutakieni wepesi na hakutakieni uzito. Ndugu Waislamu, tukienda kwa Sheikh Ibn Uthaymeen, Sheikh anasema huyu aliuliza, na hasa kwa kuyafupisha tu maneno yake, aliulizia hasa katika ile Idi yenyewe. Suali kana bikhusus salati al-Eid, sala yangu mimi inahusu hasa sala ya Idi yenyewe. Ibn Uthaymeen akajibu, idha kana ahlu baladika ya'tamiduna ala ar-ru'yati ash-shar'iyya, ikiwa nchi yako inategemea uoni wa kisheria, fa innaka tasumu wa tuftir ma'ahum, wewe unatakiwa ufunge na ule nao Idi pamoja. Wala yambaghi an tukhalifahum wa ta'khudh bi ru'yati ghayrihim, na haipasi kabisa kushindana nao na kutofautiana nao na kukhtalifiana nao ukachukua uoni wa watu wengine. Maneno ya Ibn Uthaymeen anajengea hoja liqauli an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akaitaja ile hadithi aliyoitaja Bin Baz rahimahumullah kwa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, as-sawm yawma tasumun wal fitru yawma tufṭirun wal adha yawma tudahhun, funga ni siku mnaofunga pamoja, mnaofungua pamoja, mnayochinja Eid al-Adha kwa pamoja yenu. وفسر بعض أهل العلم في هذا الحديث إنما معنى أن الصوم والفطر مع الجماعة وعظم الناس. wanazuoni wakafasiri hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, maana yake sali Idi pamoja na jamaa wa Waislamu. Wal hadithi sahihi, amesema Imam al-Albani. Akaendelea Sheikh Ibn Uthaymeen, fa idha kunta tara annahu yajibu al-amal bil qawl al-awwal, ikiwa wewe bado unaona ufuate ile kauli ya mwanzo, wa annahu idha thabatat ru'yat al-hilal fi makanin min bilad al-muslimin ala wajhin shar'i wajaba al-amal bimuqtada dhalik, na wewe ufuate huko kwa sababu imethibiti. Wa kanat biladuka lam ta'mal bihadha, na nchi yako haikufuata hayo. Wa tara ahad ar-ra'yayn al-akharayn, lakini bado mawazo yako unaona bado ufuate ile rai nyingine. Fala yanbaghi laka an tudhhira al-mukhalafa, ikiwa hapa nabudi roho yako ndo haikinai. Ukisikia kule Saudia roho yako ikisikia nchi nyingine roho yako haikupi, lazima wewe ufunge ndo roho yako inatulia. Akasema basi usidhihirishe kutofautiana na Waislamu wenzio. Fala tudhhiri al-mukhalafa, usidhihirishe kutofautiana na Waislamu wenzio. Kwa nini? Anasema Imam Ibn Uthaymeen, lima fi dhalika min al-fitnati wal fawda, kufanya hivyo ni fitna na ni fujo. Wal akhdh wal rad, na atakuja sasa malumbano, nipe nikupe katika Uislamu. Wa biimkanika an tasuma sirran fi hilali Ramadhan, njia ya kisheria ipo, madamu unakinai hivyo funga siri. Wa an tuftira sirran fi hilali Shawwal, na Shawwali ikiandama basi vile vile fungua siri. Amma al-mukhalafa fahadhihi la tambaghi, ama kutofautiana dhahiri na Waislamu wenzio, mtu mmoja tu, achilia mbali kutengeneza jopo na tukatengeneza kama mfano wa mashindano ya Simba na Yanga au ya dhehebu na dhehebu jingine. Akasema walaysat amma al-mukhalafa fahadhihi la tambaghi, ama kushindana na kutofautiana na wenzio haipasi.
walaysat mimma ya'muru bihi alislam, na hilo ukilifanya tambua si miongoni mwa yale ambayo yanayoamrishwa katika Uislamu. Ndugu wa Islam, leo ni Ijumaa, kesho ni Jumamosi, kesho ni mwezi 6, ni mwezi 29 kwa ndugu zetu wa Saudia na nchi nyingine ambazo zimefunga kwa kutangulia. Lakini kwa hesabu ambazo zimetolewa na wataalamu, kwa kesho hiyo ndiyo mwezi utapita katika stage yake almahaq, stage yake ambayo ya kufichika na siyo ya kutengana na jua. Na nchi kadhaa wa kadhaa ikiwemo Canada watashuhudia kupatwa kwa jua. Ndugu wa Kiislamu, kupatwa huko kutatokezea katika majira ya time za Greenwich saa 5 kasoro dakika 2. Nyakati zetu sisi itakuwa ni saa 8 kasoro dakika 2, masaa matatu juu. Ndugu wa Kiislamu, wakati linatokea tukio hilo, jioni yake ndio watu wanatarajia waangalie mwezi. Katika rekodi za dunia haujawahi kuonekana mwezi baada ya kuzaliwa, kwa sababu hapo saa hiyo saa 8 kasoro dakika 2 ndio mwezi umezaliwa. Hakuna historia kwa wataalamu wote wa kifalaki kuonekana mwezi baada ya masaa matatu, bali hata masaa chini ya 18 takriban hakuna rekodi hiyo, kwa sababu nyingi za kitaalamu. Imani ya kutangulia mwezi kuzama, imani ya kuwa mwezi uko pahali ambapo hali hairuhusu kabisa kabisa kuonekana. Ndugu wa Kiislamu, hata majma ya falaki ya alalami iliyokuwa kwa Imarati imetoa taarifa rasmi na ripoti kwa muda mrefu zaidi ya wiki ya kuwa hakuna nchi yoyote ambayo inaweza kuona. Sasa mara hii hatujui kitatokea nini. Allah jalla jalalu ana shani yake. Ilikuwa namtizama mzee mmoja, mtu mzima kabisa wa Kisuudia, ametoa kitabu, mashallah, kitabu cha historia, kitabu ambacho kinaonesha takwimu ya hijri toka mwaka wa mwanzo, na anasema toka mwaka wa mwanzo humu tunajua lini ni mwezi utaandama kwa Ramadhani na lini itakuwa ni sikukuu, toka mwaka wa mwanzo wa hijri mpaka mwaka 1500. Sasa hivi tuko 1446. Na anamuonesha mtu kabisa, klipu ipo, na mtu anamuonesha sa Mwarabu mwenziwe, na anazungumza, ikiwa unakifahamu kidogo lugha kama ninavyokigusagusa mie kidogo kidogo cha kudanganyia danganyia, basi utamfahamu maneno yake. Anasema yeye mwenyewe ya kuwa kwa mujibu wa daftari hili na kitabu hiki nilichokuwa nacho, kitabu kikongwe hicho, kinataka kufanana na kitabu cha Imam al-Ghazali, zile karatasi zilizokuwa nyekundu kabisa za zamani za manjano. Anasema kwa mujibu wa ilivyo, Idi itakuwa ni Jumatatu. Wakati yeye anasema maneno hayo, takwimu ya Ummul Qura, kalenda ya Ummul Qura, ukiingia we mwenyewe hata kwenye simu yako utajionea kwa jicho lako, Shawwal inaanza siku ya Jumapili, na ikianza hapo, wallahi thumma wallahi thumma wallahi, wanakula mchana wa Ramadhani. Kitaalamu na vile vile kuto kuthibiti njia ya kisheria aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha raaitum, mtakapoona, arruya shar'iyya itakosekana, hakuna kabisa. Kwa hiyo nasimama hapa kwa kusema ya kuwa Waislamu tutahadhar. Zama zetu tulizokuwa nazo si za kuchezewa, si zama za kudanganywa danganywa, si zama za kuletewa hoja ambazo hazina mbele hazina nyuma. Ndugu wa Kiislamu, wallahi watu ushangaa, kwa nini shekhe unashadidia hichi kitu? Wallahi ni kuungulika ndani ya nafsi yangu na kuona jinsi gani kuwa hali inaelekea kubaya. Sijui itakuwa kuwaje hiyo siku ya Jumamosi na taarifa zitakazokuja kwa Waislamu. Watu wengi hawafahamu kwa sababu hatuna ufuatiliaji wa Uislamu, na huo ndio ukweli. Waislamu wengi sana hawana ufuatiliaji, hawana uwezo, hawana nyenzo za lugha za kuweza kuwasaidia kufuatilia. Lakini wapo watu ambao wanafuatilia na wanatumia masaa kwa masaa katika kutizama hayo na kuyajua. Ndugu wa Kiislamu, hii nimeigusia tu,
Lakini kubwa zaidi nilolizungumza hapa na ndio nilolionyesha hasa kuwa hata kama wewe una kinai wazo lolote unalokinai, basi hii kuswali idi mbili katika nchi moja, hii ni haramu qat'an, aina mjadala, aina mjadala. Unakuwa wewe ni athimun, umepinga amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, umepinga kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya i'tisam. Na hata kihoja ya kiakili ya mantiki inatosha kukusaidia wewe. Alhamdulillah, wale ambao wanafuata kimataifa wanakubali kuwa kauli ya kitaifa ni kauli sahihi. Sasa kama wewe unakubali hii ni kauli sahihi, na ukifata kauli hiyo yako wewe utasababisha furqa baina ya Waislamu, lakini ukifata hii kauli sahihi hutoleta furqa baina ya Waislamu. Kufunga funga utakapofunga wewe mwenyewe, ushakuambiwa waqulil haqqu min rabbikum faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur. Ni kusema tu ule ukweli, na baada hapo anayekinai atafuata kila ambacho amekinai, aliyekuwa hajakinai atafanya anachoona yeye amekinai. Lakini hii sala ya Idi hakuna ruhusa ya kisheria, hakuna ruhusa ya kisheria, hakuna ruhusa ya kisheria kabisa. Na ndio maana kwenye vinywa vya wengi ambao wanaosimama katika hoja kuswali Idi, hoja yao ni katiba ya nchi. Katiba inaruhusu, tuna uhuru wa kuabudu. Je, hiyo ndio hoja ya kisheria mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Hata anayeabudu ndama vile vile anatoa hoja hiyo, na uhuru wa kuabudu, huwezi kunizuia. Ndugu wa Kiislamu, alaikum bil jamaa fa inna yadallahi ma'al jamaa. Jilazimisheni katika umoja wenu, tusali Idi moja. Hii wallahi ni wito kwa kheri, wa kuwaomba ndugu zetu na mashekhe wenzetu waone haya katika nafsi zao, wayaone haya ili wayafanyie kazi. Wallahi, inaposaliwa Idi moja inaleta furaha katika nchi, achilia mbali kuzidisha wigo wa kuleta amani katika nchi, lakini inaleta furaha na faraja, inaleta furaha na faraja katika familia. Hatogawike mume wala na mkewe, wala hatogawika baba na mwanawe. Hakuna lilokuwa alifahamiki, kila mmoja anafahamu. Toka mienzi na dahari pamepita hapa mashekhe na mashekhe wakubwa mno, kila Sheikh Abdullah Saleh al-Farisi, kuna Sheikh Habib al-Mansab, kuna wengi wanazuoni wametangulia hapa, Sheikh Ahmad bin Sumait na wengineo. Nani katika wao aliyeleta Idi na farka katika Waislamu? Miaka yote hiyo iliyopita nyuma palikuwa Idi ni moja tu, sio mbili. Kuwa eti sasa hivi umepata watu wengi ndio uhalali wa kisheria? Kwani mambo ya kisheria ya dini ya Kiislamu yanakwenda kwa ushindani kama ushindani wa mpira? Mwenyezi Mungu aturejeshe mrejesho wa kheri, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. والله تبارك وتعالى يقول وبقوله يهتدي المهتدون فإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال عز من قائل عليم فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم الآيات والذكر الحكيم. أقول هذا القول وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه، فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله قائد الغر المحجلين. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد في الأولين والآخرين، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شئت من شيء بعد. أما بعد فأوصيكم إخواني ونفسي بتقوى الله. Ndugu wa Kiislamu, nakuhusieni tena pamoja kuhusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumo katika siku ya mwisho kabisa ya Ramadhani, Ijumaa ya mwisho katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, Ijumaa ambayo inatarajiwa kupatikana ndani yake saatu ijaba. Tuitumie hii fursa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe madhambi yetu, matelezo yetu, atutakabalie funga yetu juu ya unyonge tuliokuwa nao. Funga zetu kwa kweli zina mitihani mikubwa sana.
wanawake wanatembea ovyo, simu za mikononi mitihani mitupu, illa man rahimallah, ila ambaye Mwenyezi Mungu amemrehemu. Ndugu wa Kiislamu, wangapi tunateleza katika vinywa vyetu kusema maneno yasiyostahiki? Wangapi tunateleza katika jicho letu kutizama jambo ambalo silostahiki? Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, Ibn Umar radhiyallahu anhu, farada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakat al-fitr tuhratan lis-sa'im min al-rafath min al-laghwi wal-rafath wa tu'matan lil-masakin man addaha qabla as-salah fa hiya sadaqatun maqbula wa man addaha ba'da as-salah fa hiya sadaqatun min as-sadaqat al-ula zakatun maqbula. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia Ibn Umar, amefaradhisha Mtume sallallahu alaihi wasallam zakatul fitr, mbali ya kuwa kama tulivyosema tukithirishe kuleta istighfar na dua Allah tutakabalie funga, ndio walivyokuwa wakifanya wanazuoni sana sana kuanzia masahaba na wengineo. Lakini vile vile kuna zakatul fitr. Zakatul fitri anatoa kila mtu Muislam, na si kwa sababu ya kuwa yeye ni tajiri. Akiwa na uwezo tu kile cha ziada, basi tayari yeye anatakiwa atoe. Kama hana uwezo wa kumiliki kile cha ziada, basi yeye hawajibiki kisheria, yeye atakuwa miongoni mwa wenye kupokea. Anatolewa nani? Anatolewa kila ambaye anakulazimu kisheria. Utatoa kwa ajili ya nafsi yako, ya mkeo, wazee wako kama hawana wa kuwahudumia na wao wenyewe hawana uwezo, watoto wako, hata kama mtoto amezaliwa leo, yani amezaliwa ile siku Ramadhani haijamaliza, basi bado unatakiwa umtolee. Unatoa kiwango gani? Unatoa pishi moja. Hii pishi moja unaitoa kwa mujibu wa adadi ya familia yako ambao watu wanaokulazimu. Na wanazuoni wamesema kisheria, kiasili, wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa hali ya pesa sio thamani kubwa sana kuliko chakula chenyewe. Ilikuwa chakula kukipata ndiyo shida, lakini pesa unaweza ukaipata mara moja. Chakula wakati mwingine ilikuwa ni shida kubwa sana, mpaka kiletwe kutoka nje. Na ndio maana wakasema wanazuoni, kinachotizamwa hapa ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi nyingine aliyosema, aghnuhum anis suali fi hadha al-yawm, watajirisheni wasiwe na haja ya kuomba leo. Kwa hiyo unaweza ukatoa pishi moja au ukatoa thamani ya pishi. Pishi katika vipimo vya kisheria ni sawasawa na kilo 2.5 mpaka 3, yani inatembea hapo kilo 2.5 mpaka 3. Katika mchele wa kawaida basi thamani yake itakuja wastani wa shilingi 7,000 kwa kila kichwa. Kwa hiyo kama una watoto 3 na wewe mwenyewe ni 4 na mkeo ndio 5, kwa hiyo 7,000 mara 5 utatoa 35,000 kumpa mnyonge. Au kama utachanganya chakula pamoja na pesa, basi ni kheri. Ukisema mstoe 7,000 nitatoa 10,000, basi ni kheri. Faman tatawwa khairan fahuwa khairun la, atakayetoa cha ziada ni kheri kwake. Kwa mtu aliyekuwa na uwezo wa wastani wakati na kati, hatumii mchele wa mapembe, yeye anatumia labda mbea kidogo na baadhi ya siku basmati, kisheria anatakiwa atoe wastani wa shilingi 10,000 kwa kila kichwa. Ama aliyekuwa kawaida yake yeye ni basmati kwenda mbele, ana uwezo mzuri, basi yeye utoaji wake anatakiwa atoe wastani wa shilingi 15,000. Shekhe, hizo unapanga kutoka kichwani? La. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Hii hukumu ilikuwa inaambatana katika suala la kumlisha mke akiwa kwenye eda na kadhalika na mengine. Kwa hiyo kinachotizamwa hapa ni kuwa infaq, utoaji, unakwenda kwa mujibu wa hali yako uliyokuwa nayo. Haifai na haipendezi ikiwa wewe Mwenyezi Mungu amekutajia, amekupa utajiri na hali yako ni nzuri kabisa na ulaji wako ni ulaji wa fahari, ukasema mimi natoa shilingi 7,000 ikusaidie nini? Unamdanganya nani? Kwa hiyo liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati, mwenye uwezo mzuri basi atoe kwa mujibu wa uwezo wake aliokuwa nao. Wa man qudira alayhi rizquhu, na yule ambaye riziki yake kidogo mtihani, basi atoe mimma ataahu Allah, ule uwezo anaoweza yeye kutoa. Lakini sharti ya msingi ya kutoa ni kuwa ujitahidi. Unaweza kutoa na zuoni kusema hata kuanzia kesho mwezi 28, au kwa wale wanafuatia Saudia basi hata kuanzia leo. Lakini utaratibu mzuri wa kutoa
ni kutoa baada ya kumaliza ile Ramadhani yenyewe na kabla ya sala ya Idi. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man addaha qabla as-salati fahiya zakatun maqbula, atakaitoa kabla ya sala ya Idi, hiyo ni zaka imetakabaliwa kabisa. Wa man addaha ba'da as-salati fahiya sadaqatun min as-sadaqat, atakaitoa baada ya sala, hiyo ni sadaqa tu, ametoa basi. Lakini hujafaidika katika kuipaisha ile funga yako, hujafaidika katika kuisafisha ile funga yako. Kama tulivyosema, funga zetu zina mitihani ya kila aina. Ukisema uongo tu, basi wewe huna funga. Ukifanya maasi kadha wa kadha, unaambiwa wewe huna funga. Man lam yad'a qawla zuri wal amala bih falaysa lillahi an yad'a ta'amahu wa sharaba, aliyekuwa bado anaendelea kusema uongo na kufanyia kazi uongo, hana faida na funga yake, hafaidiki chochote zaidi ya kukaa na njaa na kiu. Hicho ndio anachofaidika yeye. Ndugu wa Kiislamu, hii zaka ni muhimu sana, tuipe uzito wake na tuipe na hadhi yake na ustahiki. Bahati nzuri tuna misikiti mingi sana ambayo imejitolea, Mwenyezi Mungu awalipe kheri, kutusahilishia mambo haya. Wameweka kamati zao maalum, wanapokea zaka na wana orodha za watu ambao wanastahili katika maeneo husika. Misikiti mingi kupitia jumuiya ya maimamu zinafanya kazi hizo. Kwa hiyo unaweza ukawasiliana na watu kwenye msikiti uliokuwa uko karibu na wewe ukafanya jambo hilo. Na ikiwa una watu wako na jamaa zako ambao wao ni wanyonge, hata kama wako mbali kidogo. Mtu mmoja aliniuliza swala, mimi jamaa yangu anakaa wapi Mahonda, anakaa wapi, anakaa wapi, anakaa Pemba, anakaa wapi, hata kama yuko mbali kidogo na maeneo yako, lakini madamu ni jamaa yako na ni mtu wa karibu, basi kumpa hiyo zakatul fitri. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, sadaqatuka ala aqribaika sadaqatun wasila, unapata ujira mara mbili, unapata ujira wa sadaqa na unapata ujira wa kuunga ule ukoo wenyewe. Mwenyezi Mungu atuwafikishe kila la kheri, atutakabalie funga zetu, atusamehe mapungufu yetu, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ibadallah, inna Allah amarakum bi amrin bada fihi bi nafsihi wa thanna bil malaikati musabbihati bi qudsihi wa thalatha bikum min al bariyati jinnihi wa insihi faqala azza min qailin alim inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم إننا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يا حنان يا منان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام. صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد صلاة وتسليما كثيرا طيبا مباركا كما تحب ربنا وترضى وكما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك يا رب العالمين. اللهم اجعلنا في هذا الشهر العظيم من المقبولين ولا تجعلنا من المردودين ولا من المغضوب عليهم ولا من الضالين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا في هذا الشهر العظيم من عتقائك من النار. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. اللهم أحسن ختامنا في هذا الشهر العظيم بمنك وفضلك وجودك وكرمك وإحسانك يا أكرم الأكرمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم وفق ولاة أمورنا إلى ما تحبه وترضاه. اللهم وفقهم إلى العدل وجنبهم الجور والظلم والفسوق والعصيان واجعلنا يا رب من الراشدين. اللهم وفقنا وإياهم لما تحبه وترضاه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم وبارك على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل الكريم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.